Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Ahishamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya samaki. Kuzidi kukemea jambo linalotendeka sana kwa kujirudia. Kifua chako kuhisi kizito. Kuchoka mabega mpaka mikono. Kumfuatisha sana mtu. Kupunguza hasira zako kwa kulala. Kusimamiwa na mtu kwa jambo utakalolitenda vizuri. Kuitoa namba ya mtu ulioifunga kimawasiliano. Kupata ganzi ya miguu au misuli kukaza. Nyota ya nge. Kuacha kufanya matembezi au kitu cha mara kwa mara. Kuongoza katika mashindano ya kitu. Tuhuma mbaya za mtu kuenea sehemu. Kupunguza au kuacha ukaidi. Ndege wengi kuambatana na wewe sehemu. Ni baraka kwako. Kupunguza nywele zako. Kufanya kitu kwa mapendekezo ya mtu. Utajaribu bahati yako kwa mtu. Nyota ya kaa. Utakuwa mwenye harakati sana hasa kufuatilia kitu. Ukikosa pesa hujihisi mgonjwa kutokana na mawazo. Kuacha kitu anachoking'ang'ania mtu. Si hasara kuacha kisichofaa. Ila ni bahati na fahari kupata unachostahili. Utafahamu tena kitu. Kupata wepesi wa kitu unachokihangaikia. Kugharamikia kitu kwa ukubwa. Utofauti wako na watu wengine ni moyo wa kipekee. Unaofanya vitu vinavyoshindwa na wengi. Kuongea jambo lililokuwa linakuumiza moyoni. Nyota ya punda. Utajifunza kuwa mbali na mambo ya watu baada ya kitu kutokea. Kuhitaji vipimo sahihi vya kitu. Mtu kuegemea sana upande wako kwa kitu. Kupata kiasi kidogo cha pesa. Kuhisi kitu kuvuma kwenye sikio. Kuna ujumbe utakaoupata. Mikono kuwasha. Tarajia kupata pesa. Kumsubiri mtu ili umwelezee kitu. Kufahamu mtu anajua uhusiano wako na mtu mwingine. Nyota ya simba. Kujua mtu hakusikilizi au hakufuatishi kitu unachomwambia. Kurejea sehemu tena au kwa mara nyingine. Kufanya masahihisho ya kitu. Chakula cha baridi kitakupa shida ya tumbo. Kuhisi kutishiwa amani. Utajutia kitu. Mawazo kurudi tena akilini. Kuona ndege mkubwa sana. Itakujulisha kuna jambo litatokea lenye heri kwako. Utafikia lengo kwa msaada wa mtu. Nyota ya mshale. Hasira zako za mlipuko hufanya maamuzi ya bila kufikiria. Utahisi mtu anakuandama sana. Maneno mabaya ya kubishana na mtu utayakataa. Kuhisi mtu hakupendi tena. Au kapunguza upendo kwako. Kwa baadhi yenu kutarajia kupatiwa kitu kipya. Kama usafiri au vazi. Kukarabati sehemu hatarishi. Kuhisi umeona kitu kilichoishia kwa haraka. Kuutakasa moyo wako kwa jambo. Kusisimka kila wakati sehemu. Unajulishwa kuna nishati iko karibu yako. Inaweza kuwa si nzuri. Kuhisi moyo kuuma tu. Kukaa kwa muda mrefu peke yako. Kupata utata wa kitu. Kuna jambo utakalolishughulikia kwa haraka. Wachache wenu mpo kwenye daraja la kuvuka tatizo. Kuna mwanga wa heri upo mbele yako. Unakusubiri kukupokea kwa mazuri na taarifa njema. Nyota ya mbuzi. Kuwa na mtu mwenye ucheshi sana au mwongeaji. Mambo ya sherehe kuongozana. Kuamka na kichefuchefu. Kuokota kitu mchangani. Kuikaribia siku au tarehe muhimu ulioisubiria. Kutafakari na kupata jawabu la haraka. Kwa baadhi yenu kuhisi kupoteza mwelekeo wa kiuchumi kuyumba. Na matarajio kuwa ndivyo sivyo. Utalikumbuka neno la mtu. Nyota ya ng'ombe. Kuwazia kifo na kuwa na hofu ya ajali. Kufikiria hitimisho la kitu. Kuhisi utaikosa bahati ya kitu. Kupata taarifa ya jambo la miezi iliyopita. Mtu kuwa na mawazo kuhusu wewe. Kudhihirisha matamanio yako unayoyatamani. Kupagawa baada ya kutoona kitu. Kufanya jambo kwa urahisi. Mashaka yako kwa mtu yazingatie. Nyota ya mashuke. Kumpa mtu majaribu. Kutokaa kwa kutulia.
Kuna kitu hutokitamani tena. Utakumbuka kitu kulingana na jambo litakalotokea. Kutoa maagizo kila wakati. Utakuwa na shaka na mtu kwa kumwachia kitu. Kutoa maana tofauti ya kitu ulichoulizwa. Kuhisi uliguswa au kushikwa na mtu. Kumwogopesha mtu kwa ujio wako. Kutoa utandu wa buibui sehemu. Itakujulisha kutoa pingamizi. Baraka ulizoombewa zitatenda kweli kwako. Kuwa makini na mtu uliyekuwa naye. Kuna kitu utagundua kumhusu. Nyota ya Ndoo. Utasafirisha bidhaa. Kuzingatia kitu ulichokuwa na mashaka nacho. Kuukatisha usingizi mara kwa mara. Kuwahisi watu hawana maelewano mazuri. Kufika sehemu kimya kimya. Kuangukiwa na kitu mbele yako. Utajulishwa kusitishwa jambo. Kujihisi kutetemeka au kutokwa na jasho jingi. Kwa muda huo kuna kitu kibaya kinachokuzunguka. Kuhitaji mtu aweze kukufikia ulipo. Kitu kutaka kuanguka na kuwahi kukizuia. Kuwaona watu mapacha au vitu vyenye kulandana. Itakujulisha jambo zuri kutimia au kulipwa wema wako. Nyota ya Mizani. Kuhisi umeota kitu ila hutokuwa na uhakika. Kujali na kuonesha upendo kwa mtu. Kujitazama sana kwenye kioo. Kupata habari ya mtu kushushwa cheo au nafasi aliyokuwa nayo mwanzo. Utajua kuwa tatizo la mtu linatokana na sababu zake mwenyewe. Mtu kukusemesha ikiwa unawaza kitu. Kupendelea sana kula matunda au tunda ulipendalo. Kumsikia mtu akiweweseka usiku. Inakupasa umuombee dua. Ikiwa shari ipo karibu yake iweze kuondoka. Kuhisi harufu ya kitu au kusikia sauti ya kitu kila siku. Kuna jambo unalojulishwa. Kumwongelea mtu kwa hasira. Nyota ya Mapacha. Utakuwa ni mwenye machale ya kitu. Kutotaka mtu alete mazoea kwenye kazi au suala la pesa. Utakuwa ni mwongeaji sana, hasa kwa mtu uliyemzoea. Macho yako kuwasha au kuuma. Mtu atakuwa na sita kuongea na wewe. Kuyapangua mawazo yako ya mwanzo. Mpenzi wa zamani kurudi. Utapendezwa na mtu kwa matendo. Kutumia tiba itakayokuondoshea tatizo fulani. Utabiri huu unatoka kwa Ahishamshi. Usiache kusubscribe channel hii ya Ahishamshi, kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.